Tukure na se county ya Kisii anena mwana bunge ya babasi ya MCA we wadi ya Masige West Masige Jacob Bagaka niganya direko bagako lire na wate abuna niko baraga ndireko watira na mwana bara Ivande liwe kila niema gendro as chinsemu ichona wega se county ya Kisii mwiki ito Joseph Moseno roboti wega se nchira yobo ikirano Mbaba nagi? Etaro yo Masige Bagaka niko ya chakira ase eskuru yoboroso ya Irongo kubatiwa nilia yorugale kurututa emiradi ya magendero Bagaka kakukwanira ogoche kukinia ebirengo vichu skuru echo amone chinde imeye wadi yu anene kuchakira ensemo ya magacho niangalia shule yenu naona ina madarasa madarasa yenu ni mbaya sana nataka tujaribu tuongee na MP najua mambo ya education especially in primary section iko kwa mjumbe ambaye ni MP sisi kama county tunafanya ile ya chekechea chekechea ECD. So nitajaribu niwajengee darasa moja ya chekechea lakini tutaongea na mbunge ili aongeze madarasa. Agara mwenye wale birasi na limora asome. Na kuna siku nyingine nilikuwa nataka kukuja kuwapatia water tank. Mlipatanga tangi nyingine hapa? Yes. Monte walia Bible wa nombu yamo? Biyamo. Na ndini mbanjite sana asenge nchubanga ate mero mbakorere. Epa aranko bale merande. Aboroki wa vechi skuru echo bago semi wakubeka omukia. Iliko babenge ncho ama tukale motue. Mwoto ate kwa mwa nyagitari? Bide! Mwoto ate kwa mwa musie? Bide! Lazima mfanya bidi. Lazima mfanya nini? Bidi! Egero uchakoba gendu kiliota ite uchakoba. Na pia lazima uheshimu wazazi na wale ambao wanakulea na walimu wako. Sasawa? Yeah. Magayaye umusike Jacob niko atalira skuru yobobundi yorugare. Abwa subulingulia nububwene babo sabu wa maino bugendete kukorekana ase akubwetrana na Dentists for Africa. Bagaka kakotibabuna nigaroberiti umorobelio yubosa okonya abana inchi boko enyolera ogoke. Ewacha abantuwe wadi ya mbabwata wakumubonge ase amana ya maino. Na amana ya maino are quite very expensive. Like extraction of yale, you know, is almost 7,000, 10,000. But today those services including teeth whitening, amangana yoko Russia minus extraction na kurigeli kafitine vitu vinde vinke kwa kurubile gaiga se wode ye for free. So gai goro gare, I want to thank the principal because this is an institution, a toire room where we are using for today. Agar to konye not only students but also the community. Voigo igane nchira yoko lenta obokoliriange na sabanto obuo botari gotoka ororo botambe. Generally, these specialized services are not available locally. The water dispensary terang ngai kurukumosora, but they are not able to provide special services because of lack of equipment. Never intervene. So as we're trying to upgrade them, for now, we thought of bringing medical camps in the form of these special services. Eko kubanda paka muna wosiba wosongo kiti arachi. So we are bringing the services closer to the people. Nige tambo kiro kia kwa kiruwa na bamenye vi wadi yu ya Masige West bako mwa kirabu ya umusike Bagaka. Ye igani opportunity renke kia gara kwenyeoraba nyakita haliba kuru usia banta maino mkerige nto kere raisi. So mkwa hila nge mwishimi wambu ya mono. Gavana wito naitu aje? Mwishima Arati. Muna mpenda? Joseph Mose, Eta TV, Masige West, Bubasi, e County ya Kisii.